my random thoughts. Katu nakula food for thought, alafu nite greedy nda plead guilty. Nilienda sherehe ya kukata na shoka, lakini keki wali kata na kisu. Bila makosa ni wengi wako kamiti, freely walking ni wengi tuko guilty. Corruption nili rip justice, wakapata mtoto anaitwa impunity. Kuna issue inaniwasha kwa roho, kama mkojo kwa napkin ya mtoto. Juzi niliona kwa news malaya wakifanya maandamano ati wanapigania haki zao. Gayism na lesbianism zimekuwa ndio issues of discussion. Next, tutaona pia wezi wakiform associations. Daily tuna commit sins under the excuse that man is to err. It's high time to badiliki ama heaven na tutaenda. Anajidefend ati yesi mwenye tambi, juhai bangi, anavutanga tu bangi. Sins hazina magnitude, ati zako ni kubwa na zangu ni minute. Ana act ka pastor lakini ana reason ka gangster. Kila Sunday ako kwa altar, siku preach, ako after yako sadaka. Ananiambia kuhusu God's kingdom na juzi nilimuona akivuta kindom. Kwenda church daily, imanishi ameokoka, labda mesport kade mama mesota. Looks are deceiving, usini judge ya venye ninaka, venye nimevaju. Wezi hubiri na malai uva bubui. Mchana anauza mboga, ni mama mboga, usiku ye mwenyewe ndiye mboga. Devo ametusarau ndoli in the name of swag. Hypocrisy last imevakuti ya love. Na control the desires of my flesh by limiting my hugs and keeping off drugs. At times me wish ningekuwa kiwete ndio mali sifai niende nisiende. Na wish ningekuwa bubu ndio vitu sifai nibonge nisibonge. Na wish ningekuwa kipofu ndio vitu sifai nione nisione. Kufanya wrong ina seem right na kufanya right ina ka boring. Wazangu na thoughts ni symbolic juu ulimi nikaa kio ina reflect nye nafikiria. Nikitoka stage wananigota wananiambia ngash we ni msik, lakini hawezi niacheta za painkiller. Kwangu hizi words nikaa colors na situmia kupaint out my heart to others. Walidhani nimechapa nimechoka venye niliokoka, kumbe ilikuwa ni beginning yangu ya kuprosper. Mi sichoki kupatia God gumona ugoshi. Christ ndio mjanja, wengine ni matoski. Nilisikia boy fulani akijichocha juu anaweza ingia club, yeye ni mambo bad. Nikasikitika juu ni story moja sad. Hakuna fun kwa club, real fun iko kwa word. Hakuna love kwa bed, real love iko kwa heart. Ngash pure ni mitamu. I dispute the undisputed. Ipen ndio kijiko na hizi words ndio na feed on.